Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa siku hii ambaye amenipa neema niweze kuzungumza kile ambacho amejaza ndani ya moyo wangu. Na kabla hatujalisoma neno la Mungu, basi tumtangulize Mungu kwa njia ya maombi. Takatifu Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya kunijalia mtumwa wako tena ili niweze kusema kile ambacho umeweka moyoni mwangu. Naomba neema yako kwa kila msikilizaji, fungue na akili zetu tuweze kuelewa, katika jina la Yesu, amen. Mimi mtumishi wa Mungu Frank Mtui wa kanisa la Pentecost Gombo la Chuo hapa Kilimanjaro. Ninamshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake, kile ambacho Mungu anaenda kusema maisha yetu. Leo nina ujumbe kwenye kichwa kinachosema uovu unavyoweza kuwa zuio la wewe kutokuwa mtu mkuu. Maana yake wewe kutokuongezeka, wewe kutokuinuliwa, maisha yanakuwa duni, unapambana sana lakini huoni matokeo. Wakati mwingine tunafikirishwa sana habari ya uchawi, tunafikirishwa sana habari ya miungu, mizimu, tunafikirishwa sana habari ya mazuio yanayotokana na wivu wa wanadamu na vitu kadha wa kadha. Leo nataka nikufikirishe juu ya uovu, namna ambavyo unaweza ukawa zuio la wewe kutokufikia ndoto zako, lakini pia sio tu kufikia, kutokuishi kwenye baraka ambazo umekusudiwa. Kitabu cha Mwanzo 49 nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, nami nasoma kwa msaada wa Mungu aliye hai. Yakobo akawaita wanawe, akasema, kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Nataka uone hilo neno, yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Ruben mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi. Alikipanda kitanda changu. Haya ni maneno ya Yakobo na ni mausia anayoyaacha kwa ajili ya watoto wake. Sasa hapa tunaanza kumuona mzaliwa wa kwanza. Baba yake anamwambia Ruben, usiwe na ukuu. Hili neno ni neno ambalo hakuna mtu atalipenda. Mzazi wako aliyekuzaa anakutamkia usiwe na ukuu, lakini kuna kile kimesababisha atamke. Ruben alikipanda kitanda cha baba yake. Uovu aliofanya Ruben unampelekea Ruben kuja kuishi maisha ambayo sio maisha yaliyokusudiwa. Kuna watu ambao wako na potential, wana uwezo, wana neema, lakini hiyo neema haionekani kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wana vitu vya thamani ndani yao, lakini wengine wameishia kuwepo mtaani. Sasa maandiko yanasema haya ni mambo yatakayowapata siku za mwisho. Ndipo sasa utaona mtu anafanikiwa, lakini mafanikio yanakatika. Kwa nini? Kuna neno linasubiri wakati liweze kukumaliza. Lakini mwingine anazaliwa, anaishi maisha duni tu. Ukimtazama alichokibeba hakifanani na maisha anayoishi. Mwingine yuko ofisini, elimu yake ni kubwa, utashi wake ni mkubwa, lakini walioko kwenye ngazi za juu yake, maana yake mabosi wake, hawana hata sehemu ya elimu yake. Lakini ni mwaka hadi mwaka yeye haongezeki, yuko pale pale. Sasa nataka tuone namna ambavyo umezaliwa na Ruben, maisha yako yatakuwaje. Kwa sababu baba yako ametamkiwa na babu yako kwamba asiwe na ukuu. Maisha ya wewe uliyezaliwa na Ruben
kama Mungu Baba, Roho Mtakatifu hata kusaidia, utajikuta unaishi maisha magumu kwa sababu umezaliwa na mtu aliyetamkiwa kuishi maisha magumu. Maanake kama asiwe na ukuu, atafanya biashara ya rejareja na hatapata faida kubwa. Lakini huyu sio wa kufanya biashara ya rejareja, ni wa kufanya biashara ya jumla. Lakini kwa mazingira ya tamko linampelekea kuishi maisha nje ya makusudi ya Mungu. Chanzo chake ni nini? Ni dhambi aliyoifanya. Sasa kuna jambo nataka tulitazame hapa. Shetani anapojua ukiwa kwenye tumbo la mama yako umebeba kitu cha thamani, anatengeneza mazingira ya kuharibu kile cha thamani kilichoumbwa ndani yako. Na ndipo sasa utaona anazaliwa Ruben, anaishi amejaa neema ya kuwa mtu mkuu, lakini adui anamuingia Ruben, anaenda kuzini. Tena anazini na mke wa baba yake. Inapelekea baba yake kuua neema ya mzaliwa wake wa kwanza. Tunakuja kuona mpaka baba anatamka hili neno, maanake na shetani alimuingia huyu baba. Unafikiri ni watu wangapi leo ambao wangepaswa wawe watu wakuu, lakini hawawi watu wakuu? Wakati mwingine tutatafuta mchawi yuko wapi? Wakati mwingine tutatafuta na kutafuta na kutafuta na kutafuta maombi ya kukombolewa, lakini utajikuta hatuone matokeo. Kwa nini? Dhambi ni zuio. Tamko ni zuio. Katika ulimwengu wa roho, maisha tunayoyaishi, Mungu anataka kujitwalia utukufu. Naomba nikwambie, Mungu hakutuumba tuishi maisha ya mateso. Mungu hakutuumba tuishi maisha ya taabu. Mungu ametuumba tuishi maisha ya yeye kujitwalia utukufu. Inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kwenye ukoo. Yako matamko ambayo yametamkwa, unajikuta unatamani kusoma Biblia, una kiu kabisa, lakini usome. Unapotaka kusoma ni uchovu na usingizi. Unatamani kuomba, unatamani viwango vyako vya rohoni viongezeke. Kumbe kuna tamko limetamkwa ambalo ni zuio. Sasa leo kwa jina la Yesu Kristo, tamko lolote, chochote ambacho kimekuwa ni zuio, Mungu Roho Mtakatifu akajidhihirisha kwako, akaseme na wewe na akakupe maelekezo na namna ya kutoka kwenye hilo zuio. Kwa sababu inawezekana umeomba sana hujaona majibu. Inawezekana umesubiri sana hujaona matokeo. Lakini kwa kupitia neno hili maisha yako yakafunguliwe. Kwa kupitia neno hili ukajua uovu ambao ayamkini umefanyika, ambao umekuwa ni zuio kwenye maisha yetu. Kwa kupitia neno hili Mungu akafanye kitu cha kipekee kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wake, katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Ruben alitamkiwa neno, na inawezekana anayenisikiliza ametamkiwa neno. Kama sio yeye ni baba yake au baba, na lile neno linaishi. Kwa sababu hatujafunuliwa katika roho kushughulika, naomba hiyo neema ikapenye kwa kila mmoja, ili Mungu wale uliokusudia kufika kwenye level ambazo zitakupa wewe utukufu, basi tukainuke na yale mazuio yakaondolewe katika jina la Yesu. Amen.